SN TV Online, huu ni wakati wetu. Suala la udhalilishaji limekuwa kero kubwa kwa viongozi wanaolishughulikia, kwani jitihada zao za kutoa elimu zimefanikiwa kwa kiasi kidogo. Hayo yameelezwa na mkuu wa dawati la jinsia na watoto Ali Muhammad Othman huko ofisini kwake Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja, na kutaja ongezeko kubwa la kesi za udhalilishaji kwa miezi hii tofauti na hapo awali. Mpaka sasa hali ya makosa ya udhalilishaji kwenye mkoa wetu yanaendelea kuripotiwa, na kwa kipindi hichi baada tu ya kumaliza sikukuu tumeona kwamba kidogo kesi zinaongezeka kuripotiwa, na hata kuchukua ulinganisho wa kipindi cha Januari Juni ya mwaka jana 2019 na mwaka huu 2020, mwaka huu kesi zimeongezeka kidogo. Mwaka jana Januari Juni tulikuwa tuna jumla ya makosa 56. Lakini hadi sasa kutoka Januari Juni ya mwaka huu 2020 tuna jumla ya makosa 73. Kwa hiyo ukiona hapo utaona kuna ongezeko hilo la kesi hizo hapo. Hali si nzuri kwa kiasi fulani, kwa sababu inaonekana hiyo rate inapanda ya makosa. Kwa hiyo sisi kama watu wa madawati tumepata kiashiria kibaya, yani tumepata kama tishio hilo jambo. Tumejidhatiti kwenye mipango kazi yetu na ile mikakati yetu ambayo tumeiweka. Na kwa sasa hivi tumeanzisha programu nzuri ambayo hata juzi tulianza na viongozi wetu waandamizi, ambao na wao sasa kwa kuona hilo joto wameamua kuungana nasi kwenda kwenye mashahia na kwenda kutoa taaluma. Hata hivyo tulitaka kufahamu ni sababu zipi zilizopelekea kuongezeka kwa matukio wakati wamekuwa wakitoa elimu mara kwa mara. Je, ni sababu zipi zilizopelekea? Kwa mawazo yangu sababu ziko nyingi zinazopelekea makosa haya udhalilishaji yaongezeke. Sababu moja mimi nayoiona ni ile tu kwamba wanajamii wenyewe kwanza kutokuwa tayari, hawajawekeza nguvu ya kutosha kwenye kupambana na hivi vitu. Na mara nyingi mimi huwa natolea mfano yani watu walivyokuwa kwa mfano wamepambana kwenye maradhi ya corona, kama ingelikuwa nguvu na staili ile iliyotumia kwenye corona angekuwa ametumia kwenye makosa haya, ni dhahiri kwamba tungekuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa kama sikumaliza. Lakini sasa utakuta kwamba sisi tuna mikakati mizuri kama ulivyosema ndugu mwandishi, tunakwenda kutoa taaluma kwa mapana yake. Lakini tukushafika kutoa taaluma, tunachokitegemea sisi kwamba wale tuliowapa taaluma, ile taaluma ambayo tumewapa waifanyie kazi. Sasa kama wao hawaifanyii kazi, maana tunapokuwa tunaambia watu washirikiane kwenye malezi, tunapokuwa tunaambia watu waache muhali, tunapokuwa tunaambia watu warudi kwenye miongozo ya dini, wao wakiaacha hayo wasipoyafanyia kazi hakutakuwa na mabadiliko. Lakini kuna baadhi ya wananchi wamekuwa wakisema kesi za udhalilishaji zimekuwa zikichukua muda mkubwa sana kukamilika. Je, kwa upande wenu mnalizungumziaje swala hilo? Hiyo wanaosema wananchi wanatafuta mahala pa kupita tu. Lakini uhalisia kuchukua hii tumeshakuwa tukiletolea maelezo muda mwingi sana. Kuchelewa kwa kesi, yani kusema kwamba tunachukua muda mrefu maana yake tunazitengeneza kesi zetu. Leo unaposikia kwenye mawio kwamba kuna kesi imehukumiwa, kwenye kesi zile hakuna kesi ambayo mwaka huu 2020. Kesi zile zote kama utafanyia utafiti, utakuta ni kesi za mwaka 2017, 18, 19. Inatufunza nini? Kumbe hata kama hivyo watu wanasema muda umekwenda, lakini mwisho wa siku kwamba zile kesi bado zinaendelea na hukumu inatoka na watu wanafungwa. Mkuu wa dawati ametoa wito kwa jamii na kusema suala la kuoneana muhali litazidi kuathiri na kuchochea masuala ya udhalilishaji. Tunaokwenda kuwaambia yale yote yanatija kwao, wayachukue na wayafanyie kazi. Wakiyaacha si tu kwamba wao wanaharibikiwa kwa maana ya kizazi chao na jamii yao inaharibika, lakini na sisi pia wanatuumiza, kwa sababu kama tumepoteza nguvu ya bure. Basi ni waombe Wazanzibari wenzangu tuungane kwenye hili. Hii hali ni tete kwa kweli. Kwa habari na matukio muhimu usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment channel yetu. Ashura Ali, SN TV Online, huu ni wakati wetu. SN TV Online, huu ni wakati wetu.